Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Nataka nitangaze kwa jina la Yesu, kukutana kwangu na wewe haikuwa ajali. Amen. Amen. Hakikisha mwenzako anasikia. Kuwa mtunzaji wa mwenzako. Tunza mwenzako asikie. Isimpite hata moja. Nataka niweke agano na uelewe vizuri ni neno gani naliweka. Watu wile watembei pamoja pasipo kupatana. Nataka niseme hivi, ulimwengu mzima ulijua kwamba kuna mtu amefungwa. Kijiji kilijua kuna mtu hawezi. Jamii ilijua kuna mtu hatafaulu. Lakini Bwana mwenye huruma akatukutanisha nao. Amen. Haleluya. Si ajali. Ambie jirani yako si ajali. Si ajali. Kuna wengine hapa walitarajia kupata apostle wa kitambi, ni wageni. Mnono sana, mwenye amejaa kwa lumi, sivyo? Najua. Lakini kutana mimi na wewe, si ajali. Aliyeumba hazina za mbingu, alijua penye kuna wokovu wa. Si mi pegangi na mtumikia Mungu. Ninawajua watumishi wanaomtumikia Mungu na watu wakafaulu pia. Amen. Lakini mimi kukutana na wewe, Bwana alihitaji, si ajali. Amen. Wengi wananitumikia mimi kama picha ya vita. Ambia jirani yako, kumbuka ulivyokuja. Kumbuka ulivyokuja. Ongea na mtu. Kumbuka ulivyokuja. Ndio. Ninajua kuna mwingine alikuja tumbo limefura sana. Ninajua mwingine alikuja macho hayaoni. Ndio mwenzako, kumbuka ulivyokuja. Kumbuka ulivyokuja. Mwingine alikuja fedha zake haziwezi mfaidi. Mwingine alikuja ako na shida. Lakini mwanadamu ameingia kwa midhali kwamba jicho lenye natibu linakuangalia kwa kejeli. Hello. Hello. Kati ya kazi hizi ni gani mnaonipiga kwa mawe? Ni hatari ikiwa huduma itaanza kupigana ndani kwa ndani. Watu wanabadilisha, wanasema kwamba pasta aliniombea vibaya. Hakuna saa ya kuomba kwako vibaya. Maana jinsi tulivyoandikwa kwa vitanga vya mikono ya Mungu, hivyo ndivyo alivyowapea watumishi wa Mungu wanaowatunza majina yenu kwa vitanga vya mikono yao. Machozi yake yatakuumiza. Mshtuko wake utakumaliza. Nanzi, kuna mpendwa kwa matanga ya mtoto wako juzi. Alikuwa anacheza ngoma. Sivyo? Kwa matanga kwenu. Matanga mtoto wako aligongwa na pikipiki akafa. Na huyu mpendwa tulipoingia tulijua chenye alifanya. Na tuliona japo kuwa ni wivu wa makanisa. Hako anatujua, maana wewe ndio unatujua. Lakini cha ajabu alikufia kwa barabara pia. Walikufa watu wanne kwa pikipiki. Ketina. Kuna watu wamepata shida kutoka kwa mtu wa Mungu. Hatukutana kiwanja cha vita. Vita viliisha kule nje. Mlikuwa na muda mzuri wa kutozana kule nje. Mlikuwa na muda mzuri wa kunyang'anyana kule nje. Mlikuwa na muda mzuri wa kuonyesha viungo vyenu kule nje. Mlikuwa na muda mwema kubishana mavalio kule nje. Mlikuwa na nafasi nzuri ya kupimana uzito kule nje. Vita vinatoka wapi katika? Ni katika tamaa.
ninaongea kwa kanisa zote. Kisi wapeleke ujumbe huu. Nimejulishwa kuhusu Ben mchungaji. Musihofu. Vita vinatoka wapi? Mumias, vita vinatoka wapi? Ni tamaa zenu. Ambazo zinapigana mtu amalize maandiko jamani. Panjili sasa wewezi. Vita vinatoka. Mapigano yanatoka. Ni tamaa zenu ambazo zinapigana ndani yenu daima. Nataka niwe mkubwa. Ukijua ukubwa ni stress. Sana. Haleluya. Mie nimetoka hapa, nimeenda Kakamega. Nimerudi, simu nimefanya kazi nzito. Nimechoka, sijala hata nikashiba. Lakini nilikuwa na nafasi ya kustarehe. Nilikuwa na uwezo nilale hadi saa 6 waje wanichukua tena gari. Nilikuwa na uwezo nitulie. Vita vinatoka wapi? Mapigano yanatoka wapi? Ni tamaa ziwakazo ndani yetu taima. Wakamwona Kristo, wakataka kujiinulia ubwana juu yake. Wakaja kumuuliza, "Mbona unatutesa? Mbona unatuhangaisha?" Kuna watu kwa nyumba ya Mungu wameanza kuhangaishwa. Ukihubiri nasikia umemstinya, ukifanya kitu nasikia amekasirika. Ukishuhudia nasikia ni uchungu. Huyo mtu afai kwa kazi ya Mungu. Yeyote anayeanza kazi na aeke macho yake nyuma, hastahili kwa kazi ya Mungu. Kumbuka ulipokuja. Ninapohubiri nakumbuka nilipokuwa. Leo nimeambia mtoto wangu mmoja, mimi nilielewa taabu sana. Nilielewa taabu sana. Hello. Sikiza hivi. Kuna wakati nilikuwa naletwa hata nyama za mikebe, asali, jakeba. Jackson. Au watu menda. Tadok. Tafuta ndugu zangu. Nakuja na kiboko. Wacha ni kuambia watu wa Mungu. Yesu akawa anatesa Wayahudi. Wanasinywa. Kuna kitu kinateseka kwa kijiji chako na wao uone. Shetani anataka tutumikie, tupigane sisi kwa sisi. Maana nyumba iliyogawanyika huangushwa kwa jiwe moja. Sema nimekataa. Kutenganishwa na ndugu yangu. Kutenganishwa na ndugu yangu. Turudie siwasikie. Ninakataa kutenganishwa na ndugu yangu. Sisikii. Ninakataa kutenganishwa na ndugu yangu. Sahihi waweza sahau jana. Umeshiba ukasahau mwenzako uko na njaa. Utamuongelesha kana kwamba tayari ameshiba. Amwambia mtu hata wewe sutoe. Sutoe. Kati umejaa, kumbuka hata kuna siku ulikuwa umepungukiwa. Amen. Bebeaneni mizigo ninyi kwa ninyi. Amen. Kumbukeni udhaifu wenu. Amen. Kumbukeni unyonge wenu. Amen. Maana tunatapanya. Aliye nacho leo atakosa kesho. Asiye nacho atapata. Maana Mungu ametapanya. Kwa Korintho wa kwanza 9. Mungu amefanya nini? Ametapanya. Wakamwambia mbona unatutesa? Akawaambia siwaambii. Ikiwa wewe ndiwe mwana Mungu tuambie. Akawaambia siwaambii. Kazi ninazofanya zinitangaze. Yes. Nitakosa jina zuri kwako, lakini kazi ninazozifanya. Amen. Wacha ziongee. Amen. Hallelujah. Amen. Nitakosa nyumba nzuri, lakini kazi ninazozifanya zitangaze. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nitakosa vizuri vile, lakini kazi ninazo fanya. Amen. Kazi ninazo fanya. Sisi gii?
kazi ninazofanya. Sisikii kazi ninazofanya. Ninawasumbua hivi kwa sababu tuna macho mazito ya kulala. Anatusumbua yeye kazi yake, acha uhubiri tu, mimi nitampigia simu, sipatikani kwa simu. And I know your number. Watu wachache naweza shika zao mbio sana. Shika haraka yako, nitaiangalia mara tu mara kumi. Nakwambia utanipigia baadaye. Niwapea namba ya senior pastor. Wapi ile senior pastor? Ukumbuke ukilala utanyamba. Senior pastor ni. Wapi Godnet? Tangazeni namba zenu tena. Mimi uchinga watu menisinya. Tulikuwa na nyinyi Unguja siku moja mkapata ujumbe. Mtu ananiandikia mimi. Ananiambia, ambia pasta niombe. Yaani namba yangu imewaingia kuingia. Tangazeni namba zenu. Chukweni. 0710 55 2944. Today 0710 55 2944. 0710 55 2944 0710 55 2944. Wachukue. Tupeana coordinate. 07 07 28 89 89 95 07 28 89 395. Kuna watu wachache wenye tumewapea siri. Kuna watu wachache wenye kuna siri. Japo kwa namba hizi zitafanya kazi. Kisi mtapewa siri pia. Amerika washapewa. Mama Yvonne. Yenda wapi? Mbona? Sawa. Amerika wako na siri. Lakini kwetu sisi wengine tutumie hizi namba. Hello. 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 Mukambi ka khola mbwena bane. Mukambi ka khola mbwena. Mukamba ola mbwena. Mwingine unampea simu, anapiga simu ananiuliza, sasa unalipishanga aje? Nilikulipisha. Yaani umepea dadako namba. Alafu kitu cha ajabu namwambia muuliza analipishaje. Hizi namba za senior pastor, za coordinator, zifanye kazi. Na kisi watapewa siri, watu wa ngambo wapewe siri. Amen. Na itakuwa neema kubwa ya Mungu. Amen. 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 Mumiasi watapewa siri pia, sivyo? Amen. Lakini si wote. Kazi tunazofanya zitangaze kazi tuliopewa. Amen. Leo hii wewe uliyefungwa usizae, hata kama kwa kijiji unatukanwa, nataka ukumbatie mwana, ijulikane kwamba Mwokozi yuko hai. Haleluya. Kazi zinazofanyika zidhirishe huduma ya Mungu. Amen. Wacha ubishane na maneno, nasi tubishane kwa kuonyesha vitendo. Amen. Asma ya miaka mingi ikanyauka. Amen. Pressure ya 1982 ikanyauka. Amen. Mwendazimu wa 1974 akapona 2015. Amen. Nataka kazi zitangaze. Amen. Haleluya. Haleluya. Tumedanganywa na maneno mengi. Tutaenda na maneno mengi. Tutapanga maneno ya kuambia watu. Tutanena kwa ufasaha, lakini kazi zinazofanyika zitangaze. Amen. Nataka kazi zitangazike. Amen. Wa watusi waseme kwamba mna mapepo, lakini kazi zinazofanyika
zitangaze kazi ya Bwana. Na wewe uliye na amani nami. Wewe uliye na amani nami. Najua katika zizi kuna kondoo wangu na wengine si wangu. Nami najaribu wakuwe kundi moja. Haleluya. Kikundi kimoja. Lakini kuna kondoo wengine wanagonga wengine mbali. Kuna wengine wametoboa wengine mara. Kuna wengine wametoboa wengine macho. Wewe umefanyaje mwenzako? Na kuna mwingine hataki kula kwa sababu anamaliziwa. Uliza jirani yako huko. Oh, malezo bebo malezo la fana muislamu yenye huya biro. Uko wapi? Hello. Natamani kazi ya Mungu sionekane. Kazi ya Mungu ijidhihirishe. We usiyeweza enda uweze. We usiye na shamba nenda ununue shamba. We uliyeporomoka kibiashara nenda uanze upya. We uliyefukuzwa nenda utafutwe. Natamani muujiza uonekane. Tunabishana na waganga kwa kazi inayotendeka. Oh, wanapotutishia na kutuharibia majina, wacha kazi jitangaze. Wanapojipiga vifua, wacha kazi jitangaze. Kazi jitangaze. Amen. Nionyeshe kazi. Nionyeshe kazi. Kiwa kuna muujiza wako, wacha Bwana ulinde. Nataka niweke agano kwa walio na amani nami kwamba Mungu aliyeweka mikononi mwangu anipe nguvu za kuwatunza. Hakuna mchawi atawanyang'anya toka kwa neema niliyopewa. Hakuna mganga atawanyang'anya toka kwa neema niliyopewa. Mbele za Bwana nitajitesa. Nina siri zingine siwafunulii. Akiniambia nenda ufunge kwa sababu ya mama, siwezi kuja kumwambia umejua nilifunga. Nitaifanya maana nilipewa kufanya. Hiyo siku sitakuja kufanyisha budget atujue mama Joy nimekufungia leta waru leta chips leta nini. Mbona? No. Ninafanya huduma niliyopewa. Nataka nikwambie leo hii hakikishiwa neno moja. Katika vita vyenu hakuna mtu atawapokonya kutoka kwa mkono huu. Wanapoenda kuwateka kwa barabara, Bwana ataamsha watumishi wake kwa wakati unaofaa. Wakati utafanya mazingaumbwe, Bwana atanenea manabii kati yenu, hakuna mtu atapokonya kutoka mikono hii. Bwana tunza miujiza yako. Bwana tunza kazi yako. Bwana tunza matendo uliyoyatenda. Bwana tunza kazi uliyoifanya. Kati alipofua Lazaro, wakasema tutaua Yesu. Na wakasema tutamuua, na tutakapomaliza kumuua, tutaua Lazaro ndio watu wasiamini kwamba alifufuka. Hautauawa. Amen. Ambe jani yako hautauawa. Hautauawa. Ushuda wako haitaharibiwa. Ushuda wako haitaharibiwa. Najua wanaposikia kwamba umefunguliwa, nimetangaza hapa ninaona magari mawili. Nimetangaza hapa ninaona baraka. Nimetangaza hapa mtoto wa mtu atapatikana. Wamejua kwamba imesemwa. Wanaenda kutumia maneno yaliyosikika. Nataka nikwambie Mungu anayefutua ya siri atafichua mambo yao wakiwa kwa chumba cha ndani. Wakati wanapanga Mungu anafichua. Kabla hawajakufikia Mungu anafichua. Hakuna atakayewanyang'anya kutoka mikononi mwa mtu wa Mungu. Nami nampa Kristo maisha yenu. Nami nampa Kristo mizigo yenu. Mnapotukuza kazi ya Bwana, nami namuinua Mungu aliyeponya. Ninapoomba na aliyeombewa, sisi wote tumtukuze Mungu. Amen. Kumbukeni mafundisho kuhusu utukufu wa Mungu. Utukufu ni wa nani? Ni wa Mungu. Na wahakikishieni waungane watatu wanne, msi waogope. Ndio. Hawatawamaliza. Amen. Bwana awabariki. Bwana awe nanyi. Bwana awe nawe. Bwana awe nanyi. Awe nawe pia. Mwenye hanijibu ni adui yangu, na nimesema kwamba mwenye ako na amani nami nitamtunza. Ninajua vita vyenu. Bwana niliwatunza kwa neno.